Mkurugenzi wa mauzui kutokea Clouds Media Group, ndugu Sebastian Maganga, leo kupitia kipindi cha Power Breakfast, ambapo alikuwa akizungumza urithi ulioachwa na Captain Gardner G. Abash katika kipindi cha Jahazi. Tunafahamu kwamba Jahazi ilikuwa ni miongoni mwa vipindi bora kabisa vya driving show vinavyofanyika katika radio ya Clouds FM, na watangazaji wawili wameweza kupoteza maisha yakiwemo Gardner G. Abash pamoja na aliyekuwa mtangazaji mwingine Ephraim Kibonde. Hello, Sebastian Maganga ameweza kuwataja warithi wa kipindi hicho cha Jahazi, ambapo wataongozwa na nahodha George Bantu ambaye alikuwepo kwa kipindi cha muda mrefu katika kipindi hichi hapo cha Jahazi. Warithi wa kipindi cha Jahazi ambao Captain G. Abash aliweza kuwataja na ambao watafanya kipindi hichi cha Jahazi ni pamoja na Bidazan ambaye anafahamika kwa jina lake kamili la Hamis Mandi, pamoja na Adam Mchomvu ambao walikuwepo katika kipindi cha XXL. Hapa wataweza kuondoka katika kipindi hichi cha XXL na kuweza kuingia katika kipindi cha Jahazi. So kwa namna ambavyo programu hiyo imeweza kupangwa katika watangazaji hawa ambapo watakuwepo Bidazan, Adam Mchomvu, George Bantu pamoja na Big Chawa, timu hiyo ya Jahazi. Kwa upande wako wewe kama msikilizaji na mdau wa Clouds FM, je, unahisi watangazaji hao ambao wameongezwa wataenda kuongeza kitu gani katika Jahazi? Tuambie kupitia comment, usiache kusubscribe, kulike pamoja na kushare.